Habari ndugu mpenzi wa channel yako pendwa ya Bongo Money na Mwalimu Baraka. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo utaenda kujifunza chache za muhimu ambazo zinaweza zikakufanya ukafanikiwa kupitia biashara za mtandaoni, ambazo ni muhimu sana. Kama ukizifuata unaweza ukajikuta unafanikiwa au biashara yako inafanikiwa kwa namna moja au nyingine ambayo inahusiana na mtandao. Lakini vile vile hizi njia ambazo unaenda kujifunza pia zinaweza zikawa ni msaada mkubwa pia katika biashara za offline, ukiachia zile biashara za online ambazo tunazizungumzia hapa. Basi kama ni mgeni na ni mara ya kwanza unaingia katika hii channel na unaona kabisa video hii inaweza kukusaidia, basi chukua hatua yako ya kubonyeza alama nyekundu hapo ili kuweza kusubscribe na kujiunga moja kwa moja kuwa mwanafamilia wa channel yako nzuri na pendwa ya Bongo Money, ambayo inatoa maarifa ya muhimu hususan katika masuala ya kujiingizia kipato kwa njia za online na offline. Basi bonyeza alama hapo ya kusubscribe ili uweze kujiunga, twende pamoja katika video hii tunapoenda kuzitazama hizo dondoo ambazo zitakusaidia wakati wewe unafanya online business au unaanzisha biashara yako ya mtandaoni. Kwanza kabisa, mimi nimekuwa ni moja kati ya mashuhuda ambao nimejionea na kujitengenezea kipato cha kutosha kupitia njia ya mtandao. Lakini kufikia mafanikio kama hayo haikuwa rahisi sana, kwa sababu mara ya kwanza na mimi nilikuwa nachukulia vitu katika hali ya wepesi, especially nilikuwa sifuati zile protocol ili niweze kufanikiwa. Mfano, hapo awali nilikuwa ninachukulia fursa yoyote katika hali ya kawaida sana, kwamba nikiona tu fursa moja kwa moja nilikuwa nachukua hatua ya kuanza kusign up bila kuijua vizuri, bila kuisoma vizuri, bila kujua hasara zake, bila kujua faida zake, kitu ambacho kilinifanya kwamba mimi nijikute kwamba najiunga kwenye site nyingi, lakini pia katika site nyingi ambazo nitakuwa nimejiunga pia na kuwa sijiingizii kipato wala zinakuwa hazinisaidii kitu chochote, kwa sababu kwanza nimejiunga tu kwa sababu nimeiona kwa mara ya kwanza, lakini sijui namna gani inavyofanya kazi, kitu ambacho kilifanya kwamba nijikute tu napoteza muda wangu mwingi sana, lakini pia napoteza bando zangu kwa kujiunga na bila kuwepo na maarifa yoyote yale ambayo yanahusiana na kazi husika. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba kumbe kuna umuhimu sana wa kuweza kuifahamu site husika kabla sianza kufanya kazi. Ndipo nilipoanza kuchukua muda wangu na pia na kujitoa hata kifedha zangu kutafuta watu ambao wanaweza kanisaidia. Ndipo nilipoanza kuyapata maarifa ya site husika, ambazo sasa nikaanza kujitengenezea kipato kikubwa. Mpaka sasa hivi nimekuwa ni miongoni ambao naweza nikasema na mafanikio ya kupitia njia ya mtandao, kwa sababu tayari nimeanza kujiingizia kipato cha kutosha sana kupitia kwenye mtandao. Ingawa sio 100%, lakini kwa asilimia kubwa sana ninategemea mtandao, na vile vile nina uwezo sasa hivi nikasema naacha kufanya kazi za offline, kwa sababu tayari nimeona kabisa kuna mafanikio makubwa ambayo nayapata kupitia njia ya mtandao. Na mpaka mafanikio mengine niliyopata ni kwamba mpaka sasa hivi nimefikia hatua ya kuanza kuwafundisha wengine namna gani wanaweza kufanikiwa kwa njia ya mtandao, kama hivi nilivyokuwa vloggers kwa kupitia YouTube, lakini pia ninakuwa na darasa langu la masterclass ambalo linawasaidia watu wengi sana, ambalo limewasaidia watu wengi hapa Tanzania, lakini na nje ya Tanzania kama Kenya, Uganda, Zimbabwe na nchi zingine za jirani. Nimekuwa nikiwasaidia, tunafanya meeting, tunajifunza pamoja na wanafanikiwa sana kupitia darasa hilo ambalo nalitoa. Lakini kumbuka kwamba nimekuambia hapo awali, siku za nyuma na mimi nilikuwa nipo kama either kama wewe ambao unatazama video sasa hivi, nilikuwa siwezi nikapata maarifa kwanza ndio nianzishe biashara, au siwezi nikafuata maarifa kwanza ndipo nianze kufanya kazi kwenye site husika ambao labda pengine natoa kazi. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kuwa kama kikwazo, na nikaona kabisa kwamba labda mtandaoni unaweza ukawa unapoteza muda. Nisikufiche kwamba mtandao kama ukiutumia vizuri, basi unaweza kujitengenezea kipato, lakini kama utautumia vile isivyopaswa au vile isivyotakiwa, basi inakuwa ni sehemu nzuri sana au ni sehemu mbaya sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unarudi nyuma na vile vile unapoteza muda wako wa kutosha. Kwa mtandao ni sehemu nzuri sana ya kutengeneza kipato kama wewe utakuwa umekaa kwa mfumo wa kibiashara au kwa mfumo wa kutengeneza kipato. Kwa nafikiri kwa utangulizi huo hapo tayari utakuwa umepata dondoo za muhimu sana, vitu gani unatakiwa ufanye kabla hujafanya biashara yote ya mtandaoni, especially zile online jobs ambazo unazipata. Kwa online business inakutaka kwanza uwe na ufahamu wa kutosha, lakini pia uweze kujitolea vizuri kuzifanya hizo kazi na uwe na moyo wa kutosha. Basi kwa leo, kwa sababu tunaenda kuangalia hizo dondoo chache na za muhimu ambazo
zinatakiwa mtu uwe nazo ili uweze kufanikiwa katika biashara ya mtandaoni. Aidha umeanzisha biashara yako, au aidha unafanya kazi kupitia site tofauti tofauti, au unafanya freelancing basi, au umeanzisha website, au umeanzisha blog, au umeanzisha YouTube, basi hizo zitakuwa ni muhimu kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Dondoo ya kwanza au pointi ya kwanza ambayo unatakiwa kuzingatia ni kwanza uwe na subira. Subira ni muhimu sana katika biashara yoyote ile. Unapoanza freelancing, au unapoanza kuanzisha blog yako, unapotaka kuanzisha website yako, unapotaka kuanzisha biashara yako yote, labda drop shipping, biashara yako yote ya mtandao, ni kitu cha kwanza unatakiwa kwanza uwe na subira. Especially kwenye kusubiria kwamba biashara unapoanza moja kwa moja hauwezi kupata wateja moja kwa moja wengi kama ni biashara yako ambayo unauza. Lakini pia kama pia unauza skills zako, au unafanya kazi za online, pia hauwezi kuanza kupata client mapema hapo hapo. Kwa hiyo inakupasa wewe uwe na subira, lakini pia zingatia vile vitu vya muhimu, lakini pia kuwa na hakika na kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Sema subira inaambatana pia na uvumilivu wa mtu katika biashara fulani ambayo anakuwa anaifanya. Kwa unatakiwa uwe na uvumilivu wa kutosha sana wakati biashara yako unaenda kuianza, au unanuia kufanikiwa katika biashara husika. Tatizo kubwa linapokuja ni kwamba watu wengi huwa wanataka kwamba akianzisha biashara hapo hapo basi aanze kuona mafanikio moja kwa moja. Akianza kupata labda pesa ndogo ndogo sana, anaanza kuona kama haimuingizi kipato, isipokuwa sasa inakuwa kama anaona kama anapoteza muda, lakini kumbe bado hajafikia ile hatua ya kwanza kuona mafanikio moja kwa moja, kwa sababu inapoanza sometimes inaweza kaanza pole pole, lakini muda mwingine pia unaweza ukaanza kuona mafanikio ya haraka. Inategemeana na kwamba biashara yako imeanzeje, ipoje, na wewe mwenyewe ukoje. Kwa kuna wakati mwingine biashara inaweza kaanza taratibu kutengeneza kipato. Kwa hivyo basi unatakiwa kuwa mvumilivu mpaka pale utakapoona mafanikio makubwa. Kwa unapokuwa unafanya biashara yoyote ile pale, inakutaka wewe kwanza uwe mvumilivu ili uweze kufikia mafanikio, au ili uweze kufanikiwa katika biashara husika ambayo unakuwa umejiwekeza au umeianzisha, au kama unauza skills zako, au kama unafanya kazi online. Kwa unatakiwa kuwa na subira ya kutosha ili uweze kufikia kilele cha mafanikio ambayo umeyakusudia. Ya pili, inakutaka au unatakiwa usipende sana shortcut. Unajua watu wengi sana freelancers, lakini vloggers, wana watu wengine wengi tu ambao wanafanya biashara za mtandaoni, za drop shipping, vitu vingi ambavyo vinafanyika mtandaoni, wanakuwa wanapenda sana shortcut. Kwamba mtu anataka kianzisha biashara leo basi afanikiwe hapo hapo. Lakini mtu mwingine tena, kama nilivyosema awali katika pointi ya kwanza, kwamba unakuta mtu ameona tu kuna biashara fulani, au ameona kuna fursa fulani iko online, basi moja kwa moja bila hata kufanya utafiti wa kutosha anaanza moja kwa moja kuifanya. Hajapata maarifa ya kutosha, anaanza tu. Lakini pia anataka apate kipato hapo cha kutosha bila kuvumilia wala bila kusubiria. Ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa, hususan kwenye biashara za online, pia hata offline. Kwa watu wengi wanapenda shortcut. Anapenda tu kwamba aanze kufanya kazi, ajiingizie kipato bila kufuatilia zile protocol, au kufuatilia zile njia ambazo zinakufanya wewe ujiingizie kipato, au kujua vizuri kile kitu ambacho unakifanya, ukijue kwa undani, ili unapoweza kukifanya, ili uweze kufanya kwa ufanisi mkubwa, na kikakufanya wewe kikakutengenezea tija, kwa sababu unakuwa unakijua vizuri. Kwa yule mtu ambaye utakuwa unamtolea huduma, tayari ataridhika na huduma yako, kwa sababu utakuwa na uelewa wa kutosha wa kile kitu ambacho unakifanya. Kama ni freelancing, basi utakuwa unatoa service ambayo client atakuwa anaridhika. Lakini pia kama unauza ni bidhaa, basi utakuwa unaifanya ile biashara kwa ufanisi mkubwa wa kutosha, kwa sababu tayari utakuwa na ile customer care, tayari umeshajua kwamba mteja wangu natakiwa nifanyeje, lakini mteja wangu ataniaminije. Kwa kile kitu ambacho kitakuwa kimekaa ndani yako, ambacho kitakuwa ni kama maarifa, yatakufanya wewe uifanye hiyo biashara katika hali ya kuwa na uelewa mpana. Lakini pia yatakufanya kwamba uweze kufanikiwa, kwa sababu haupendi shortcut. Yaani kupenda shortcut ni kwamba unakuwa unataka kukifanya kitu katika hali ya kutokuzingatia, na achia mambo tukiona kabisa kwamba nikifanya hivi nifanikiwe. Kwa hiyo mtu anakuwa anafikiria tu kufanikiwa bila kujua zile protocol, au kujua ni misingi gani aweze kuenda nayo, au ni kwa muda gani itamchukua ili aweze kutengeneza vizuri, ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kupenda shortcut sana huwa kunasababisha kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye biashara za mtandao. Kwa tusipende shortcut, inabidi tufuate protocol. Ndio maana tuna vitu vingi sana, au
madarasa yapo ambayo yanatoa elimu ya kutosha, especially Bongo Money hapa watu wanajifunza ndipo wanaanza kufanya kazi na wanafanikiwa. Lakini watu wengi sana, karibu 80% mpaka 90 wanapoteza muda mwingi sana mtandaoni kwa sababu wanakuwa hawana maarifa ya kutosha. Kwa zile shortcut, wanapenda shortcut tu waweze kufanikiwa. Mtu anakuta tu site, ana sign hapo, anaanza kutafuta kujiingizia kipato, nakuta lakini hapati. Kwa sababu nini? Hajui kile kitu anachokifanya. Yeye ni yake tu afanikiwe moja kwa moja, lakini pia ni kule kulenga tu kwamba mtu anataka tu kufanikiwa tu bila kujua misingi maalum ambayo inatakiwa kuifuata. Kitu cha tatu, unatakiwa ufanye biashara ambayo inatatua matatizo ya watu. Biashara ziko nyingi sana mtandaoni, lakini unatakiwa uanzishe biashara ambayo itakuwa inalenga kutatua changamoto za watu ambazo wanakutana nazo mtaani au wanaweza kukutana nazo online. Kwa unakuta kuna baadhi ya skills au kuna baadhi ya commodities zinakuwa zina demand kubwa ukilinganisha na commodities zingine, lakini pia kuna baadhi ya skills zinakuwa very marketable ukilinganisha na skills zingine kama unafanya selling of skills. Kwa unakuta moja kwa moja kwamba unatakiwa ufanye zile biashara ambazo zitakuwa zimelenga kutatua matatizo ambayo watu wanakumbana nayo au vitu vile ambavyo watu wanavihitaji, ndipo biashara yako itafanikiwa katika hali ya ukubwa. Kwa sababu mara nyingi sana biashara ambazo zinatatua matatizo ya watu ni biashara ambazo zinatoka, lakini pia biashara kama ipo kwa ajili ya kusaidia watu na kusaidia jamii kiujumla, tayari ni biashara ambayo inakuwa ina faida kubwa na inakuwa ni biashara ya muhimu sana na inakuwa ina asilimia karibu 100 kuweza kufanikiwa. Mlengo kazi wako unatakiwa ulenge haswa kusaidia watu au kuhakikisha unatatua changamoto za watu. Na hiyo nazungumzia kuhusu offline na online pia. Offline kama huko mtandaoni, basi unatakiwa uangalie changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo moja kwa moja ukiwepo huko hapo mtaani kwako au katika kijiji chako au katika jamii yako. Ni kitu gani ambacho ni changamoto hata wewe kinakusumbua, basi hicho kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua wewe kinaweza kikabadilika kuwa biashara kwa wakati huo. Lakini pia ukienda online pia unaangalia ni kwamba ni biashara gani unaweza kuifanya au ukasupply online na ikakusaidia wewe kuingiza kipato, lakini pia ni changamoto kwa watu wengine kuzipata hizo bidhaa husika. Tayari utatengeneza kipato moja kwa moja kwa sababu tayari inakuwa ina demand kubwa kutoka kwa watu husika katika jamii. Dondoo ya 4 tutaenda kuangalia kwamba mtu ambaye anafanya biashara unatakiwa usiangalie pesa kwanza. Watu wengi sana ambao wanafanya biashara huwa wanatanguliza pesa kwanza, wanatanguliza kuona faida kwanza, lakini sio kuona kwamba hii biashara itamfanikisha au atafanikiwa. Huwa mara nyingi sana watu wanaangalia fedha sana. Ukiangalia sana fedha katika biashara, mara nyingi sana huwezi kufanikiwa kwa sababu mlengo wako mkubwa sana utakuwa ni kupata pesa, ambayo sasa kwa mwanzoni biashara inapokuwa inaanza na inapokuwa mpya hauwezi ukafanikiwa moja kwa moja, ambapo unatakiwa kwanza uwe na subira kama tulivyosema huko mwanzoni, lakini pia usipende shortcut. Fanya biashara inayotatua matatizo ya watu. Zilikuwa ni point ambazo zimepita. Kwa hiyo usiweze kutanguliza pesa, usione pesa sana kwanza katika fursa husika ambayo unaifanya au katika biashara unayoifanya, iwe online iwe offline. Usione pesa kwanza, bali ona fursa kwanza na tija ambayo unaweza kuipata kupitia kazi husika ambayo utakuwa unaifanya online. Ukitanguliza pesa sana, muda mwingine unaweza usizione na vile vile ukafikia hatua ukakata tamaa, lakini vile vile ukakosa nguvu ya kuendelea kwa sababu unakuwa na tumaini kubwa la kupata pesa, lakini kwa sababu biashara ni mpya kwanza, inahitaji kwanza watu waizoee na vitu kama hivyo, unakuta mwisho wa siku sasa jikuta tayari umeshafikia hatua ya kuiacha biashara kabisa, kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kwa muda mfupi bila kuwa na subira ya kutosha ukioni. Badala yake sasa unajikuta hata biashara yenyewe imesha kushinda kwa sababu ulikuwa unatanguliza pesa mbele au ulikuwa unatanguliza kupata kwanza bila kutengeneza biashara ile katika misingi mizuri ili iweze kukua na kuwa na wateja wengi na baadaye ndipo uanze kuziona pesa. Kwa hiyo inakupasa kwamba usiangalie pesa kwanza unapoanza biashara, isipokuwa unatakiwa uangalie ni namna gani unaweza kuweka misingi mizuri ya biashara ili uweze kufanikiwa na kupata wateja na kujiingizia kipato ambacho unakuwa unakitarajia. Dondoo ya 5 itakuwa ni kuangalia namna ya kuenenda sambamba na mabadiliko ambayo yanatokea. Kwa mfano sasa hivi biashara nyingi sana watu wanakuwa wanazifanya katika hali
ya ukubwa, especially kuondoka na teknolojia, science na teknolojia ambayo ipo kwa sasa hivi. Kwa unakuta tayari biashara zimeanza kufanya kwa mfumo wa kisasa kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea kila wakati au kila siku. Wewe unafanya online business, lakini unatakiwa uondoke na teknolojia ya kisasa. Kwa mfano wewe ni mjasiriamali na unapenda kuuza bidhaa zako online, basi inatakiwa tayari uanze kutengeneza design nzuri za biashara yako ili iweze kuuzika, kwa sababu unataka kuondoka na teknolojia husika. Lakini pia ujue mbinu mbalimbali ambazo zinatumika katika kuuza bidhaa online, ambazo zinatoka kila siku, ambazo ni mpya, ambazo zinabadilika. Lakini pia ujue ni namna gani ufanye kulitengeneza soko lako. Kwa hiyo hayo mabadiliko ambayo yanatokea kila siku yanaweza yakakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika biashara ya mtandaoni. Hivyo basi kuna mbinu mbalimbali tu ambazo unatakiwa usifanye kama mfanyabiashara ili uweze kuhakikisha kwamba unafikia mafanikio katika biashara yako. Kwa kuondoka na mabadiliko ya science na teknolojia au mabadiliko ambayo yanatokea katika biashara ni muhimu sana, kwa sababu hao yanaweza kukusaidia wewe kutokuwa nyuma au kufanya wewe uweze kubadilisha mwelekeo wa biashara yako kama ulivyokuwa unafanya awali, na kuondoka na njia mpya au tunaita strategies mpya ambazo zinakuwa zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa kwa njia moja au nyingine katika biashara husika ambayo unakuwa unaifanya au unatarajia kufanikiwa kupitia hiyo biashara ambayo utakuwa unaifanya. Mwisho kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umeambatana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii kuweza kusikiliza maudhui haya muhimu ambayo yatakusaidia wewe kufanikiwa katika biashara yako ya mtandaoni, lakini pia kufanikiwa katika biashara za offline ambazo watu wengi wanazifanya hawafanikiwi. Kwa sababu leo hii umechukua nafasi na kuzijua sababu hizi za muhimu ambazo zinaweza kufanya ukafanikiwa, basi ukizifuata zitakufanya wewe ufanikiwe kama mimi zilivyoweza kunisaidia njia hizi, na ndio mpaka nikaamua nizifundishe, kwa sababu zimekuwa ni njia msaada au njia mama za kuhakikisha kwamba safari yangu ya biashara za mtandaoni imekuwa imefanikiwa kwa ukubwa sana, kutokana na kufuata hizi njia ambazo nimekwambia au hizi dondoo ambazo nimegusia, ambazo pia zinaweza kukusaidia hata kwenye biashara yako ya kawaida ambayo ni nje ya mtandao, na ukafanikiwa sana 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 kama utazifuata vizuri na ukazingatia. Lakini pia kama unapenda kujifunza biashara za online, basi uchukua nafasi yako ya kipekee kuwasiliana nami kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini kwenye description. Unaweza tukawasiliana ukaanza kujifunza masterclass kama watu wengine wanavyojifunza, na ukaanza kujitengenezea kipato kupitia mtandao wakati una maarifa ya kutosha. Nafasi hii pia kukukaribisha kuweza kujiunga na masterclass ambayo watu wengi sana wanajiunga na wanajifunza kazi mbalimbali za mtandaoni, lakini pia wanapata skills kuhusu site husika ambayo ni halali kabisa, ambayo inaweza kufanya wewe kujiingizia kipato, kujitengenezea kipato kupitia skills ndogo pia ambazo utazijifunza kwenye package husika ambazo zinatolewa katika masterclass ambayo iko hapo. Kwa nafasi hii tena kusema kwa heri, tuonane katika video ijayo ambapo itakuwa imepakiwa. Basi kama ni uja subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, basi chukua nafasi hii kubonyeza alama nyekundu ili kuweza kujiunga na channel ya Bongo Money, kuwa mwanafamilia katika channel hii. Nikutakia wakati mwema na utazamaji mwema wa video ambayo inakuja. Asante.